উমটা মিল কসে আছে না Kupajina na neto Steven Zega Nami ni mkaji wa Nakuru. Na kulingana venye nimeona hii serikali inatupeleka hii uwanja ni yetu na tuko na right ya kuja kukaa hapa hivi, lakini tunao mapolisi ni wengi kuliko raia. Tulikuwa na kucheza boli hizi chezeka. Haya, sasa tunaongea mambo ya issues za tuliambo tukuje tujiandikishe kama mkunji kwa sababu serikali ina mimi niko na mtoto. Na hiyo maisha yangu ya mtoto wangu ndio nataka kujua itakuwaje kwa serikali hii ambayo inanikosea. Kwa sababu sasa angalia sina job. Mimi sina job. Na nataka kujua anatupeleka wapi? Miaka tano tukingojea hiyo atatupeleka wapi? Kama saizi already sina do. Sasa nataka kujua. Nini nakula ingine? Watuambie saizi. Sisi tunataka kujua. Sisi tukiandamana. Tumeguza mali ya mtu. Kwa nini serikali yetu ilituchungi? Sasa. Na mimi nimekasirika sana na hiyo serikali inaitaenda. Ana tusumbua kwa nini? Anasema hizi ni walevi. Ah, walevi wanakuja kwa nini? Kwa sababu wako na sababu? Yes. Rekebishe. Afanye ile kazi tulimpea. Kama hawezi kufanya kazi, atoke. Aende. Ameshafanya kazi. We, football hasa anacheza, kuna mtu anaita ule manager wa kucheza team. Wakati umeshindwa na kazi, sio na tuende yako. Yes. Sasa huyo ameshindwa na kazi. Tumbea kazi, ameshindwa. Yes. Sasa mimi sioni kazi. Huyo mtu aende. Kwa nini na mtumwa team manager na huyu aliyo makazi, kwanza afuati sheria? Constitution. Are you I'm gonna you Bible you akasema I'm going to protect the constitution of Kenya. Haya, amefanya hivyo. Na nani yuko kutua? We have a right. Ameshinda na kazi yake. Kwa nini nakwenda sheria? Because I'm let down. Let him go. You don't want that. Umtu amenikosea sana. Don't want that. I'm going to fight. Tapigana vita na. Yes. Kuna nini hapa polisi hapa ni wanafanya nini hapa? Bado mimi ni criminal. Let him go. This is Kenyans. We want freedom. Want freedom. Let him go. Why? No. I don't want to go to Paris. Oh, jauh orang ke? Kadang dia menamai kita di tempat pun. Kadang mana dulu siapa? Ia adalah kind of life anda kadang ini. He is not listening to us. Cuma mau merasa atas ki. Kau ni nani? Anaambia kitu aski. Anaba people are suffering. You don't listen. Kwani who is he? Na sisi ndio tumeweka hapo. That is not my leader. That is not my president. Yes. That is not my president.
if you allow that president, within the next 5 years, mtoto wangu atakuwa wapi? Why are you bringing government here? Take us to government. I'm going to pay the price. So for the sake of my child, it's okay.